turn it up. Blue's got the airwaves on lock. William Tuva. Ladies and gentlemen, it's about to go down. Ladies and gentlemen. May I have attention for attention, please? This is Mambo Msito, William Tuva. Keep it locked. The People Station. Radio Citizen. Radio number one. Hivi Harmonize inasemekana kwamba ushamwandikia nyimbo kadhaa Diamond. Ni kama gani? No, hapana. Haujamwandikia? Sijawahi. Ah, kipaji chako lakini kimepitiliza mtu wangu. Unafanya kazi nzuri sana. Thank you, bro. Na mtu akikupatia collaboration yani unafunika vibaya sana. Ah, kuna collaboration ulifanya na Willy Paul. Yeah. Ah, Pilipili. I love that song. Kwanza ilikuwaje mkapatana? This is my mlikuja mkapatana vipi yani mpaka mkafanya ile ujanga? By the time nilikuja kwenye media tour. Nilikuja kwenye media tour. Kuna jamaa anaitwa at media DJs. So niko nafanya nao kazi. Wakaniambia bwana Willy anataka tufanye nyimbo naye. Nikamwambia it's okay. Tukafanya audio. Nadhani ilikuwa ni usiku. Niko na media tour lakini pia niko na corporate show. Sasa nimetoka kufanya usiku mida saa 7 hivi akaniambia ndo akanifuata usiku ndo nzo tu studio. Tukaenda tukafanya. Then nikarudi Tanzania. Sasa nimerudi Tanzania nimekaa alafu Baada kama miezi minne hivi ndo akanishika nibe dah bro tufanye video bwana hivi na hivi na hivi nikamwambia basi poa nitumie ticket nitakuja kufanya lakini nadhani hakuwa sawa then nilipokuja ku launch kwenye launch ya album ya Boyfriend Mtandale so akanishika nibe bwana tufanye basi koko huko hapa nikamwambia it's okay so tukafanya lakini amelalamika sana Willy Paul ametoa matamshi na filamu yamekufikia ama hajakufikia kwanza amelalamika akasema kwamba umetoa ngoma pamoja haukuipush vya kutosha na baada hapo ukatoa kwa ngwaru na mkaipush mkamsahau. No. Oje. Willy is too funny. Vinampenda sana Willy. Unajua anachekesha sana. Kilichokuwa ni kwamba unajua nyimbo Pipi Remix Willy ndo alikuwa na access ya kutoa muda kwa sababu yeye ndo ni mwenye nyimbo. Yeye ndo ameplan kushoot video, yeye ndo amelipia kwa video na everything. Umeona? Kwa hiyo basi sema nanipa ratiba ya kuachia video wakati mimi nishaachia tayari kwa Ngwaru audio kwa sababu Ngwaru tumeanza kuachia audio kwanza. So nimeachia audio kwa Ngwaru, team management imeachia audio kwa Ngwaru kwenye I think ilikuwa ni Jumatano. Alafu Ijumaa akanipigia simu akambia sasa unaje tuachie mimi nataka tuachie PP remix Jumapili. Unajua sio nyimbo yangu mimi siwezi kukataa. Bwana bwana. Kwanza niambia tu tease nika tease nadhani Instagram ni kama memory kia kitu kinaonyesha. Niliona. Tease za kwanza. Mbona bwana? Ndio unaposema pia inachezwa kwenye Wasafi TV. Yes, nika post ya pili. Nika post ya tatu, ya nne na ya tano pia. Sasa by the time wakati mimi naachia wakati yeye anasema anataka kuachia Pilipili Remix tuachie. Mimi siwezi kumzuia kwa sababu ni nyimbo yake kanishirikisha. Sasa mimi ni nyimbo yangu mpaka niambie usiachie mimi nimeachia kwa Ngwaru. Does that make sense? So wakati tumeachia audio ya kati tukaachia video lakini pia nika push kwa upande wangu. Tanzania sasa hivi Pilipili Remix ni nyimbo kubwa kila mtu anaifahamu. Kwa sababu hata Wasafi TV imepewa priority kubwa kwa sababu wanajua kabisa ni kazi za wasanii kwa sababu Wasafi TV kazi yake ni kusupport sanaa na vijana. So ulipo ni kati ya vijana ambao wanajituma na mimi najituma pia. Okay. Yeah. Anakusikiza sasa hivi. Mpe ujumbe wake. Ongea naye. Unaweza mwambia nini? No, kilichokuwepo ni kwamba let's say naweza nikasema timing ya kutoa nyimbo. Labda yeye na timu yake labda walikosea kwa sababu hawakujua labda mimi nimetoa audio ya Kongwalo kutakuwa na video pia. Nadhani video ya Kongwalo ilivyokuja ndio ikaleta maana. Lakini pia sometimes wakati mwingine ukiona kitu kama kipo sawa, sisi ni wasanii alafu ulipo na namba yangu unajua. Ni sawa tulikwambia bro hebu naomba tuongeze speed ya kupush nyimbo na vitu kama hivyo kwa sababu your family mimi sikumchaji ulipo kufanya naye collab kwa sababu naona kabisa ulipo ni mtu ambaye ana push kuhakikisha sanaa ya Kenya inafika sehemu fulani unajua zile. Okay. Hata mimi pia na approach watu collab. Let's say mimi nimetoa ngoma na Sakodi. Posti mara hii kaposti mara moja lakini for me it's okay kwa sababu siwezi nikajua yeye na program gani mimi niendelee kupush nyimbo yangu. Okay. Yeah. Tuje kwa Sakodi kwa sababu nakwenda kusikiliza ngoma. Kumbuka ngoma yako ya Sakodi mlipatana naye vipi? Sakodi by the time nilikuwa nafanya video na ya Shulala na Credible alafu baada ya kumaliza tu video Credible akasafiri akaenda London. So wakati yuko London alikuwa anashoot nyimbo ya Sakodi. Sasa Sakodi nikaona wamepost picha kwa location nikamwambia Credible kwamba yo bro nataka nifanye kitu na Sakodi akaniambia sure. So nikamtumia nyimbo ambayo sha produce Chris BTR. Produce nikafanya verse moja. Okay. Nikamtumia pale akanipa contact kwanza afu nikamtumia nyimbo. Tena London yeye kwa na show London na mimi kwa na show pia tukutana UK tukashoot video. Okay. Yeah. Rocking your radio. Mambo Msito. Keep it locked.